shida mingi. Kwa hivyo nyinyi mkuja mpiga kelele, kifika jioni muende pumzike, mjiangalie kwa TV jioni, kwa sababu hiyo watu ya TV hiyo wataonesha. Hiyo wataweka mpaka live, Your Excellency. Ile ya kuharibu mali ya watu, hiyo wanaweka, wanafuatilia, wametoka hapa, wamefika hapo, sasa imeharibu tiangazi, ndio hiyo wanaweka. Lakini mambo ya maendeleo wanasema.